Madam Zahra wa Iraq. Anani hug. Alafu ananiambia whatever it is, don't worry, everything will be okay. Hiyo kitu imefanya sitasahau huyo mwanamke. I wish yeye ndio mamangu. Yeah. Sasa mamangu alikasirika, akamtuma aniambie hapo penye naishi sio kwetu, niende kwetu. Tena yeye ndio placenta yake ilizikwa pale. Sasa yeye ikifika usiku analeta boyfriend wake. Kwa hivyo alikuwa analala na huyo mwanaume nikiona. Yuenda walimbadilishia mtoto ama nini? Juu mimi sielewi. Sielewi ni kwa nini mamangu anichukie kiasi hiyo. I'm so sorry. Akaniambia hebu toa siruari. Mimi nikatoa juu mimi ni mtoto. Alichukua akaeka kwa mapaja yangu akaniambia nifinye pamoja. Hello Tuko family, we have previously brought you stories of sad Saudi experiences, people who've suffered, people who've had to beg Kenyans for help to return to Kenya. But this is a pleasant story because this lady has been to the Gulf for more than 5 years and she's still planning to go back. But she said before she returns to Saudi, she will come back here and give us her experiences and exactly what lessons she took from the Gulf country. Welcome to today's episode of My Story, and this is Susan Akin. Karibu sana mama. Asante Yvonne. Hebu tuambie kwanza umekuwa hapa Kenya kwa muda gani since urudi from ilikuwa Baghdad? Nimekaa huu ni mwezi wa pili sasa. Mwezi wa pili. Nini ilifanya uende kule? Tunaweza anza pale mwanzo, utuambie umetoka wapi? Kulikuwa na situation gani pale nyumbani ukaamua uende utafute kazi? Okay, kwa majina naitwa Susan Akin. Okay. Natoka Kakamega. Kakamega ndio penye nimelelewa. Lakini babangu alikuwa Mjaluo kutoka Lagos Siaya. Alifariki nikiwa na 2 months. Sasa mamangu akarudi tukaishi na yeye nyumbani kwao. Akaniacha nyumbani kwao nikiwa na 1 year, akaenda kuolewa penye alizaa my siblings. Yeah. So mimi wakati naanza kukua na akili kidogo, nakumbuka nilikuwa na 5 years. Nyanyangu akanipeleka nursery school. Sasa tukaambiwa kesho mwambie baba ama mama akuje. Yaani mzazi mwenye atakuwa na nafasi akuje. Sasa mimi nikaa najiuliza, mbona kila mtoto anasema nitakuja na babangu, nitakuja na mamangu, na mimi hauna. Mimi sina. Sasa nikaja nikauliza nyanyangu, kwani mbona mimi sinanga baba na mama? Ama mnaniambianga niwaite kukuna kukaju mlinizaa kama mmezeeka? Nyanyangu akacheka akaniambia hapana. Wewe baba yako alikufa na mamako hako tu, lakini mimi ni nyanya yako. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikijua kuwa naishi na nyanya na babu ndio wenye wamenilea. Ilipofika 9 years ndio nikaanza kujua mamangu vizuri. Alikuwa akikutembelea pale nyumbani? Hakuwa anakujanga sana. Hakuwa anakuja mara mingi. Sasa nilipojua penye anaishi ni mahali ningeenda hata mguu. Ni mbali kiasi lakini nilikuwa najiamini tu naenda. Nyanyangu ananiambia, enda uambie mama hatuna chakula. Atusaidie hata na kitu ya kukula. Nikifika wakati mwingine mamangu ananifukuza. Ananiambia hapana. Enda ambia nyanyako nilikukataza asikutumange hapa juu. Bwanangu huyu mwenye amenioa akupendi. Yeye alichoose bwana. Yeah. What? Ananiambia huyu mwanaume akupendi, kwa hivyo sipendelei ukija hapa. Sometimes hata nilikuwa nikienda na nionee kwa gate, atakuja mbio kunipindua. Hata nisifikeko kwa hiyo boma, ananiambia enda watu hawakupendi, kwa hivyo sitaki ukuje hapa. Kwa hivyo tuliishi hiyo maisha. Nyanyangu alikuwa analimianga watu. Ni analeta chakula. Hiyo wakati ulikuwa ukilimia watu huko kwetu unalipwa mahindi.
hakukuwa pesa. Kwa hivyo akishapewa mahindi gorogoro moja analeta, ananituma niende kwa mashini. Niambie huyo mtu wa mashini achukue nusu, akatemo pesa zake za kusiaga, alafu anipatie balance. Sasa anakata nusu ilikuanga ni 15 bob. Akishanipea balance naenda nafanya shopping. Nanunua chumvi ya kupima, majani ya kupima, mafuta taa, kiberiti, narudi nyumbani, tunakula. Hiyo ndio ilikuwa life. Ya, tena kesho nyanyangu tena ameondoka. Hivyo. Sasa nakumbuka nikiwa kama naelekea 9 years and a half hapo, babu yangu akakosana na nyanyangu, akaenda kwao. Bila alienda kwao, mimi pia tulitoroka na nyanyangu tukaenda naye kwao. Alafu mamangu akaanza kutumana watu, akaambia watu waambie nyanyangu kama nitaka kwao akae peke yake, lakini mimi nirudi niende shule. Nyanyangu akaniambia, Akinyi, unajuanga tu vizuri mamako na babu yako wanakuanga kitu moja. Na unaona sasa hizi wananipiga vita juu wanakutaka. Kwa hivyo mimi sitaki mambo mengi, wewe rudi nyumbani siku moja. Tukitengeneza hii makosa yenye iko kati yetu, nitarudi. Nyanyangu akanieka kwa gari, akaniachia Kakamega town. Akanipea mtu wa bodaboda, akaniambia, huu mtu akupeleke paka kwa mamako. Nilipofika kwa madhe, akaniambia pita tu paka kwa babu yako. Nikamwambia, mama, sasa hizi unajua tu vizuri kuhua yuko. Mimi na babu mtu mlevi, tutaishi aje? Akaniambia, hapana, enda tu, hapa siwezi kuruhusu ukae. Nikarudi kwa babu. Nilipata nyumba imeparara. Yaani ni mtu mzee, ni mlevi, yaani akiamka asubuhi ni kulewa, nyumba ni chafu kila mahali. Nikaanza kufagia. Tukakaa tu. Alafu tulikaa kitu 1 month. Alikuwa anakupea food ama ulikuwa unatoa chakula? Kulikuanga viazi. Nyanyangu aliacha kama amepanda viazi. Na pia ulikuwa ni msimu wa maharagwe. Sasa mimi nilikuwa naenda tu shambani, yeye kama ameenda ulevi zake hizo, nachimba viazi, nachemsha na matawi ya maharagwe. Na kula. Sasa kitu 1 month kukapatikana matanga. Sasa babu wa kuzaa huyo babu yangu akakufa. Sasa ikabidi nyanya atarudi. Yule nyanya alirudi after matanga, akatengeneza kila kitu, maisha ikaendelea tu vizuri. Na karejea nyumbani. Hapo sasa naelekea 10 years. Sasa mamangu naye ile ndoa yake yenye alikuwa ananiambianga nisiende kumuharibia, ikaharibika, akarudi nyumbani, tukaanza kuishi naye. Na umejua Jai nipenda tangu mwanzo. Hiyo ilikuwa inafanya ufeel aje kujua kwamba mamako alichoose mwanaume over you, na pia ana insist every time anakuambia hawa watu hawakupendi, na wewe unajua pia yeye hakupendi? Ulikuwa una feel aje? Sasa wakati huo juu nilikuwa mtoto, sikuwa na feel lolote. But saa hizi ndio huwa najiuliza kwa nini alifanya hivyo. Na imefanya tunanga bond naye mpaka sasa hivi. Tujai kuwa na bond na mamangu. Though sijai muachilia, huwa namsaidia hata vile nimekuwa tu Uarabuni. Nimemsaidia tu mpaka saa hizi, lakini hatunanga bond. So akarudi nyumbani, alirudi nyumbani, akarudi na hao masisters wangu 3. Tukaanza kuishi nyumbani. Sasa akaanza hiyo mateso yake. Tulikuwa tunaishi, kuna kajikoni kingine kalikuanga kadogo. Hapo ndio tulikuwa tunalala. Na umejua sasa mimi nilikuwa nishakuwa msichana mkubwa kiasi. Sasa yeye ikifika usiku, analeta boyfriend wake kwa ako kajikoni. Kumbuka mimi na sisters wangu 3 pamoja naye, na kajikoni ni kadogo. Kwa hivyo alikuwa analala na huyo mwanaume nikiona, na niko na 10 years. Na unaelewa nini inafanyika? Sasa ikifika mchana, sijui mwenyewe guilt ilikuwa inamshika ama nini, anakuwa mkali kwangu
kunipiga, kunitusi kila mara. Yaani kitu kidogo atanipiga na kuni. Sasa mimi nikafika mahali nikaanza kuplan kutoroka nyumba. But before nitoroke wakaanza kusema ati mimi nakaa ni kama akili yangu si timamu. Juu sasa ujue nikienda shule mimi hata sielewi chochote. Juu ya stress. Wanasomesha tu, mimi nimeshubaa tu. Nafikiria yale nilikuwa naona mamangu akifanya usiku. Haya, ukirudi ni kelele, kunipiga kila mara. Sasa siku moja wakakaa na babu yangu, wakasema tu wanipeleke kwa muombaji. Juu mimi niko na problem. Babu akanipeleka kuna muombaji mwingine huko kwetu. Akaniambia ilikuwa ni Friday. Akaniambia kesho mapema ujitayarisha, kuna mahali tunaenda na wewe. Sasa mimi sikujua ni wapi, mimi nikajitayarisha tu. Saa 12 akanitoa. Tukaenda tukafika kwa huyo mtu, ameweka mabendera, ni mtu wa Lejo Maria. Sasa kwa nyumba yake amejenga kuna karumu tu kando Kenya anaombea watu. Tukaenda na babu yangu. Sasa akaambia babu yangu kwanza aingie. Akamwombea. Babu yangu akatoka akamwambia toka umngojee pale nje. Sasa mimi nikaingia. Kuingia huyo muombaji akaniambia nipande juu ya meza, kuna kameza kalikuwa hapo. Akaniambia hebu toa suruali. Mimi nikatoa juu mimi ni mtoto. Akachukua hii mafuta ya Deepak. Akanipaka huku kwa mapaja yangu. Anakuambia saizi wanakufanyia nini? Ati hivyo ndio wanaombanga. Ati nilikuwa na mashetani huku chini. Na hapo ndo tu zimekaa. Sasa mimi bado ni mtoto, mimi sijui. Sasa mimi chenye ananiambia tu mimi nafanya. Akaniingilia, ingaja hakuingia huku chini. Alichukua akaeka kwa mapaja yangu akaniambia nifinye pamoja. Akakuwa na mimi. Sasa ujue vile nilishakuwa mtu mzima ndio nikasema kumbe huyu mchungaji hakuwa ananiombea. Kumbe alikuwa anafanya mapenzi na mimi. Haya. Tukatoka hapo hivyo. Sababu yangu amekaa pale nje. Tukaanza kuenda nyumbani. Kufika kwa barabara akaniambia wewe tangulia ukimbie mbio. Na nikupateko tu umeambia watu penye tumetoka. Nitakuchinja. Yeye alikuwa akijua nini imefanyika kule ndani. Hapo ndio bado anajiulizanga mpaka saa hizi, na hiyo kitu huwa inaniuma juu umejua babu yangu alikufa nikiwa Iraq. But nilikuwa nimesema saa hizi nikirudi Kenya lazima nitamuuliza. Ile wakati ulikuwa unanipeleka kwa ule muombaji, alafu unaniambia nikiambia watu utanichinja. Ulikuwa umejuanga chenye alikuwa ananifanyia ama unafikiria tu alikuwa ananiombea? Juu hata mimi wanajiuliza maswali kama kweli huyo mtu alikuwa tu wa kuniombea na babu yangu hana habari yoyote. Ni kwa nini aliniambia nikiambia watu atanichinja? Sasa kila nikikumbukanga hiyo kitu nasikianga tu ikikimbia kwa kichwa, lakini nitauliza nani? Ulienda tu mara moja ama Tulienda mara 3. Na anarudia kila Saturday na anarudia the same things. Anaambia babu yangu kwanza yeye ndiye aingie. Akishatoka alafu mimi. Sasa mimi nikafika mahali nikasema hapana, mimi sitaweza haya maisha. Shule yenyewe kwanza nikienda nafukuzwa school fees. Mama saizi ndio huyo amekuja hapa nyumbani atuelewani, ni vita ya kila mara na kufanya vituko zenye hazinifurahishi. Babu yangu ndio huyo Jumamosi ananipeleka kwa huyo muombaji wake. Mimi nikatoroka nyumbani. Nikaenda kuna nyanya yetu mwingine ako Kakamega town. Sisi tuko reserve. Nikamwambia, nyanya mimi nimekuja hapa nataka unitafutie kazi. Akaniambia, akinyiwe ungali mtoto. Na hata watu wa nyumbani wakikundua ati mimi ndio nimekutafutia kazi, hatutakuwa na uhusiano mzuri. Nikamwambia kuko mimi nimekuja tu na lengo moja. Na sitaambia hata mtu wa nyumbani kwa ndio umenitafutia kazi. Akaniambia ni sawa. Kulikuwa mama hapo kweli alikuwa anaitwa Mary Wangare, Mama Tony. Alikuwa anafanya kuna hospitali huko Kakamega private inaitwa Nala. Huyo
Nyanyangu akaenda akamuuliza Mama Toni, nilisikia yako unataka mfanyikazi uko naye? Mama Toni akamwambia basi mlete. Nikaenda kwa Mama Toni, alinilea vizuri tu. Hata nikaona sasa at least nikae na Mama Toni kuliko kaa kwa ile boma yetu. Ulikuwa sasa uendi shule sasa ni kazi? Siendi, sasa nimetoroka. Sasa huyu nyanyangu ashaongea na Mama Toni, wameelewana. Sasa akanipeleka jioni kama kuna giza, wakanidandia hivi. Nikajifunika uso. Tukaenda paka kwa Mama Toni, nikaanza kazi. Kumbe kule nyumbani nyanyangu ananitafuta. Sasa siku moja Mama Toni akanituma dukani. Nilikuwa nishaka kama 3 weeks. Kunituma dukani, unajua mimi nimesahau niko mafichoni. Mimi nikaenda tu nikapita kwa barabara, na hapo ndio watu wa nyumbani wanapitanga. Nikakutana na mzee mwingine anatoka huko nyumbani, akaniuliza, Kinyi, wewe umejua kwa tumekutafuta paka ndani ya maji atumekufa. Hata karibu tukufanyie matanga yako. Nyanyaka akulangi, anakutafuta. Nikamwambia mimi nafanya pale, ujue nimesahau. Nikaenda paka nikamuonyesha penye nafanya. Kufika kesha asubuhi, huyo mzee naye akaenda akachukua nyanyangu akamleta. Nikaona na ule ni mama gani huyo? Yaani nyanyangu ameparara, amekonda, akinitafutanga tu mimi. Vile alikuja alilia, akaniambia, Kinyi, najua kweli umaskini ndio umekufukuza nyumbani, lakini turudi tu nyumbani, wewe ungali mtoto mdogo, haufai kufanya umaid. Nikamwambia hapana, sirudi nyuma. Ni heri tu nikae na Mama Toni juu na feel tu niko sawa. Mama Toni alikuwa mwanamke mzuri kabisa. Yeye yani hata hana haja ufanye kazi, atuoshe vyombo nini, yani bora take tu care ya mtoto. Na on Saturday na Sunday alikuwa aendi kazi. Sasa mimi nitamchotea tu maji yeye naye akifua, akifanya usafi wa nyumba. Wakaelewana, kwa akasema ni sawa, kama umeona uko sawa basi endelee kukaa. Nikakaa na Mama Toni 7 months. Nilikuwa kila mwisho wa mwezi ananilipa 500. Akinilipa tu hivi, napanda baiskeli naenda nyumbani, naona nyanyangu na masisters wangu. Hiyo saa mamangu sasa alikuwa ashatoka, ameenda Kisumu. Sasa tukaishi tu hivyo. After 7 months kuna harusi nyingine ilikuwa huko nyumbani. Sasa kuna aunti yangu huko Kisumu akakuja. Akaniambia, Kinyi, wewe unakaa at least uko msafi. Kwani unaishi wapi? Nikamwambia naishi town, nafanyia Mama Toni kazi. Akaniuliza unalipwa ngapi? Nikamwambia 500. Akaniambia Kisumu ni 7. Sasa mimi kusikia Kisumu salary ni 7, nikaacha kazi kwa Mama Toni. Nikaenda na huyo aunti yangu. Sasa nikapata mama anaitwa Jemima Msangi, ni Mkamba, lakini tulikuwa tumezoea kumuita Mama Mwende. Nikaanza kufanya na yeye kazi. Sasa yeye naye pia akawa tu kama Mama Toni ule wa kwanza. Hakuwa na mambo mengi. Tukaishi na yeye. Sasa nikifanya kazi kwa hiyo hoteli yake, hapo sasa nimefikisha 14 years. Ndio nilipatana na yule kijana kwa hiyo hoteli. Ndio tukafanya urafiki. Kila Jumapili Mama Mwende alikuwa ananipeanga off kwenda kutembelea huyo kijana. Ndio nilipata mimba ya msichana wangu yule first born. Na huyo mwanaume alikusupport alipogundua uko na mimba? Hata tu kujua, yeye mwenyewe hakujua, mimi sikujua. Na yeye akaendanga tu zake hivyo. Alikuwa anaishi kwa landi huo wakati. Saa vile nilikuwa nishazaa, kwenda kwa hiyo landi nikapata ashaenda nyumbani. Lakini uzuri alikuwa anatoka kwa shangazi yangu huko Sugar Research Kisumu huko. Sasa nikaulizanga tu shangazi yangu, baadaye akanielezea kwao. So saizi najua kwao, hata juzi nimepeleka msichana wangu ashajua kwao. So at least kuna uhusiano na dota wake. Nilienda, walitukaribisha vizuri na wakawa na uhusiano mzuri sana. So tueleze ulivyofanya kazi hapa Kenya, ilikuwa vipi ndio ukaamua sasa hauwezani tena kuendelea kukaa Kenya? Na wakati huo ulipata mtoto wako wa pili, ilikuwa vipi? Sasa nikishapata mimba ya yule msichana wangu wa kwanza, vile nilimzaa nilimrudisha nyumbani, nikamwachia nyanyangu. Mamangu akagombana, wewe mbona ukubali kuchukulia Kinyi mtoto? Ungemwacha aenda hangaike na kitoto chake, vile alipiga umalaya akaza.
ungemwacha mwenyewe ale. Wewe vile umemkubalia kumchukulia mtoto, hasa wewe ndio umempa freedom ya kwenda kutafuta mtoto mwingine. Kuka akaniambia Akinyi, nimebeba tu mzigo juu yako. Kwa hivyo usini disappoint tena. Ufanye kazi, utake care ya mtoto wako. Ndio nikaendelea, nilikuwa nafanya tu vibarua, nauza njugu na maji stage ya Kisumu. Nikafika mahali nikapata pesa kiasi, nikaanza kuuza uji na mandazi, ambapo hiyo ndio business yangu napenda mpaka saa hizi. Nimeuza Kisumu sana, najulikana sana Kisumu stage. Sasa katika ile harakati ya kuuza uji ndio sasa nipatane na baba Isaac. Isaac ndio mtoto wangu second born. Yeah, vile tulikutana tu muda kidogo nikagundua tena nina mimba. Lakini huyo mtoto alikufa akiwa 6 months. Yeah, alikufa. Tulikuwa na ugomvi na mamangu. Tulienda huko nyumbani kwa ugeni, tukagombana, akaniambia uende na ukufe na hiyo mimba yako. So ilikuwa hujazaa bado, ilikuwa tu mimba? Mimba tu. Na kweli kurudi tu Kisumu after 3 days, hiyo mimba ilitoka, karibu nikufe. But Mungu akanisaidia nikapona. Ndio nikakaa tu, nilikuwa tu boyfriend, girlfriend na huyo baba Isaac. Ndio sasa nikazaa Isaac, huyu mwenye ako sasa. Sasa yeye naye vile Isaac alikuwa kwa tumbo 2 months, tukagombana kidogo na akapotea. Na hivyo ndivyo alienda. Akaniacha kwa land. Akaniacha tu kwa ile nyumba penye alikuwa amenipata. Sasa after kuzaa mtoto life ikawa ngumu. Unaenda kazini, ukirudi mtoto ni mgonjwa. Unachukua ile pesa umerudi naye ya business, unampeleka hospitalini. Sasa nikaanza kukopa vitu madukani, nikope unga, nikope sukari, nikoroge uji, niende niuze ndio nikuje nilipe. Life ikawa ngumu. Sasa hizo alikuwa ameshafikisha 11 months. Nikapack vitu zangu nikarudi kwa nyanyangu tena. Sasa kufika kwa nyanyangu nikasema sasa hapa nyumbani siwezi survive, juu reserve ni ngumu. Nikaenda town. Nilikuwa na pesa kidogo, nikaenda town nikaanza kuuza hiyo uji tu sasa Kakamega town. Nimetoroka Kisumu juu ya madeni. Wana watu wenye nitoroka na madeni hao wanisamehe. Mpaka saizi wanakuona zaidi. Juu sijai wapata tena. Nilitokanga Uarabuni nikaenda kuwatafuta. Au kupata mtu. Sikuwapata. Kwa hivyo penye wako wanisamehe, na kama wanaweza nifikia, utasettle madeni zao. Okay. Kwa hivyo nikaenda kuuza sasa uji Kakamega town. Nikauza kitu 4 months. Nikiwa naendelea tu ndio nikaona hii gari ya kutangaza walikuwa wanatafuta wafanyikazi wa kwenda Saudi Arabia. Mimi nikaenda tu kufika hapo na kitu ikaniambia tu Akinyi, chukua hii form ufill. Nikachukua tu hiyo form nikafill na nikapeana kila kitu. Na nikaenda nikaambia nyanyangu, umesikia nini? Mimi naenda Saudi Arabia. Akaniambia Akinyi, tunasikianga Saudi Arabia si kuzuri. Nikamwambia ni mateso gani sijapitia? Umekipata. So iwapo mamangu wakunizaa ananitesa, sieri niende niteswa na Mwarabu. Nikatoka nikaenda. Kila kitu kilikuja haraka sana. Within 1 month and a half, process ilikuwa ready. Nikafunganya masufuria zangu, nikarudisha nyumbani, nikasafiri. Na watoto sasa pia ukawaacha kule? Nimeachia nyanyangu. Ulipo plan kwenda Saudi, walikwambia unaenda kufanya kazi gani kule? Yeah, waliniambia tu ni kazi ya nyumba. Tell us what happened vile ulifika kwenye ile nyumba. Sasa nilipofika, ile familia wakaja tu wakanipokea vizuri. Mama hakuwa mtu mbaya. Mama alikuwa mtu mzuri. Lakini sasa changamoto pale kulikuwa ule mtoto wao first born. Alikuwa 21 years. Alikuwa mnono, alafu sijui alikuwa na shida ya akili, vituko. Unafanya usafi ukimaliza, anataka pesa aende dukani kununua vitu, mamake akimnyima. Hata mwaga kila kitu, agonganishe vitu, achukue bunduki. Walikuwa na bunduki kwa hiyo nyumba. Aanze kulipua vioo za magari. Alafu pia mimi ananitishia. Ananiambia nikushoot. Unajua hata anaweza kushoot pia toka mbele yangu. Anafanya ugomvi. Nikasema si kujia haya. Ukijaribu kuongelesha waajiri.
Sasa si umejua si eti alikuwa na mimi peke yangu. Kila mtu mpaka wadogo wake hadi mamake anatoroka. Alikuwa akianza vita ameanza. Anaanza tu kimchezo anakuja kama unapiga dasta, anakurukia kwa mgongo. Na ni mtu kibonge. Ukimwambia kwa tu unafanya nini? Wao ameanza achukue maglasa arushe, afanye nini? Nikasema hii siwezi. Nikaambia nyanya, hata kama mimi ndio najua kuvumilia. Akaniambia tafutako tu njia yenye unaweza toka kwa hao watu. Umejua Mwarabu si mtu utaenda msimamie mwambie unajua mimi sitaki kazi. Atakwambia haya basi. Nilipe pesa zangu zenye ulikuja nazo. Ndio uende. Kwa hivyo ndio makosa Wakenya wengi hufanya wakiwa kule. Wakati umeona you've had enough na utaki kuendelea kukaa pale, usilete ugomvi. Tafuta njia na ujanja. So ujanja yako ilikuwa gani? Hata wale wenye wako kule, usiai jaribu kubishana na Mwarabu. Usiwai kama kuna kitu Mwarabu atakagi, atunabishana na yeye. Hapa atakumaliza. Juu anakuanga na hasira nyingine, sijui shida yao ni nini hao watu. Sijui. So ujanja yako ilikuwa gani pale? Sasa mimi nilifanya tu kazi yangu vizuri. Nilipanga almost 3 months. Si kuamka tu nikapanga mara moja. Ni process. Nikaanza tu kupanga nifanyeje nitoke kwa hii nyumba. Sasa ikafika siku. Nikafanya tu kazi yangu kawaida, niko tu na furaha, tunacheka tu nao. Kumaliza nikatoa ile kitambaa ya kichwa. Unajua Uarabuni huwezi kaa kichwa bure. Nikatoa hiyo kitambaa ya kichwa nikarusha hapo, nikaanza kulia. Mama kuniuliza, "Unalia nini?" Nikamwambia mama yangu amekufa. Na mimi nataka kwenda Kenya saa hii. Akaniuliza, "Sasa ukienda utarudi?" Nikamwambia nitarudi. Usiaiambia Mwarabu ati sitarudi. Hata kama unaenda kabisa. Akaniambia ni sawa. Kweli wakanitayarishia ticket, nikarudi Kenya. Sasa pesa yenye nilikuwa nimesave kidogo ilikuwa imetosha, nikaamua tena kurudi Uarabuni. This time ndio nilipatanga nafasi ya kwenda Iraq. Kule kuko vipi? Iraq from the first day kila kitu kilikuwa tu sawa. Juu nilipofika pale airport kuna mahali hapo mnawekwa, alafu wadosi wenu wanakuja kuwachukulia hapo. So madamu wangu alipokuja wakaita, "Susan from Kenya." Mimi nikaenda. Kuenda huyo madamu wangu kuniona akanihug. Nilishtuka. Uja experience hii before. Mimi sijaiagiwa. Nikasema, "Guy, Mwarabu anaweza ni hug?" Nikasema hapana, ama wanataka kwenda kunitoa sacrifice. Hata wa trust sasa. Kwenda kufika kwa nyumba wakanipatia chicken wings mingi na juice. Nikasema too good to be true. Asiwami. Sasa mimi nilikuwa nafikiria hata maybe kuna kitu wanataka kunifanyia. Kama sio hivyo ni kunidanganyako tu siku za mwanzo alafu watabadilika. Lakini kuanzia niliingia Iraq, yale makaribisho yalikuwa ya mwanzo mpaka vile nimetoka huko. Imekuwa miaka ngapi? 5 years. Nilienda 2018 mwezi wa 5, nimerudi 2018 mwezi wa 5. Na imekuwa nzuri through and mwaka tu mwezi wa 5. Umeniambia kwamba pia amekuwa akikupeleka shule ukiwa kule. Yeah. Hebu tueleze what happened ndo ajue una need kurudi shule. Sasa alikuwa ananisetia YouTube English language. Sasa asubuhi ananiambia uamke mapema uwe na 1 hour ya kujifunza English. YouTube. Sasa naweza andika English kidogo, naweza soma kidogo, lakini si ati nilisoma huko. Ni huko tu. Ni huko tu ndo umejifunzia. Kwa sababu hata email umeandika very eloquent. Hata nimeshangaa ukiniambia hukusoma. Kumbe ni mdosi wako. Wamekuwa wazuri kwangu. Wamenifundisha mambo mengi yenye nilikuwa sijui. Wamenifundisha hata jinsi ya kutekea ya health yangu, jinsi nafaa nikule, jinsi ya kufanya mazoezi. Juu mwanaume ni daktari na bibi ni lecturer wa Baghdad University. So vyakula zao zote ndani ya nyumba ni healthy, wanatumia olive oil, wanatumia greens.
Sasa hata mimi nimejifunza mengi kutoka kwao. Na ninawashukuru kabisa kwa kutekea ovyo. Yeah. Ukiwa kule kuna janga lilikupata huku nyumbani ukapigiwa simu. Tueleze ilikuwa vipi ukiwa kule? Nikiwa huko mengi yametokelezea. Ule babu yangu wa kunilea alikufa nikiwa huko. Ya hata wakanisaidia sana hiyo matanga. Walinipa 40,000. Kasaidia sana nyumbani, si ati salary yangu. Msaada tu. Alafu kuna my sister. Sasa huyu my sister kwa ile ndoa penye mamangu alikuwa alijiua ikifika last year December. Ni mwaka ndiye anaelekea 2 years. Before afikie kufanya hivi, kulikuwa kumefanyika nini? Alikuwa na shida gani ndio aamue kufanya hivi? Kusema ukweli siwezi jua kuambia kwa mtu yeyote, but jinsi nilielezewa ni kuwa sasa huyu baba ya mtoto wake mdogo walikuwa wamekosana, akaja akaishi nyumbani. Sasa siku moja akaamua tu na akarudi huko kitu mchana hivi siku ya Jumapili. Hakumpata. Halafu jirani akamwambia umejua nini? Siku hizi bwanaka na mwanamke mwingine huwa anakuja kwa hii nyumba. Sasa akatoka tu huko akaja nyumbani akashika kuku, akaenda akauza, akaenda kwa Agrobet. Akanunua. Hiyo saa nyanyangu ameenda kanisani. Akaja, akakoroga, akakunywa. Watoto tu ndio walikuwa kwa boma. Na alifukuza watoto. Akawaambia tokeni hapa, endeni mcheze kwa ngo huko juu. Sasa bahati nzuri mvua ikaanza. Vile mvua ilianza watoto akasema sasa turudi nyumbani. Kukuja wanapata ndiye anakata roho. Tena ule msichana wake mkubwa ndiye alimpata. Hao wengine walikuwa hawajui chochote. Wao wameingia tu kwa nyumba, mwenye kuchukua ile kikombe alitumia sumu. Kwanza kale kadogo kamechukua ile chupa kanaangalia hii ni chupa ya nini? Sasa huyu mkubwa akatumia tu akili akakimbia akaita ango yetu mwingine hapo. Huyo ango yetu kuja anapata ndiye anakata roho ya mwisho. Wakajaribu kumkimbiza hospitalini akakufia kwa njia kwa tuktuk. Yeah. Ndio wakati ulielezwa what had happened. Ulikuwa umeongea na yeye before na alikuwa tulikuwa tunaongea sana juzi nilikwambia nilikuwa nimemuorganize aende Saudi. Yeah. Na mimi ndio nilimtafutia huyo agent. Tukawa tunaongeanga na hata akaniambia akinyi. Hii simu juu alikuwa akiwa huko kwa ofisi anaomba ya wasichana wengine anatumia kuniongelesha. Yeye hakuwa na simu ya WhatsApp. Akaniambia singekuwa vyema ukininunulia simu ya WhatsApp ili hata mimi nikisafiri kwenda Saudi nisifike huko ndio niambie Mwarabu atinunulie simu, ataniuliza mbona hukuwa na yako. Nikaona hapo kweli ana make sense. Nikamtumia pesa nikamwambia basi wewe ni wako tu simu ya bei rahisi tufanyie nayo mawasiliano, utakapofika huko utanunua mwenyewe simu mzuri. Tukaongea tu vizuri, hata nyumbani anachukua pictures ya kila kitu vile kinaendelea ananitumia, lakini hakuwa niambia kwa changamoto yoyote yenye namsumbua yenye inaweza mfikisha kwa kufa. Na wewe ukiangalia hivi alikuwa na struggle na nini zaidi? Kwa sababu ulikuwa ukiniambia pia alikuwa akitumia pombe mara kwa mara. Yeah, alikuwa amejiingiza kwa pombe ile ya changa. Alikuwa analewa sana sana sana. Paka anauza vitu kwa nyumba. Anauza paka mahindi. Anabeba chakula kwa nyumba akiuza. Sasa sijui alifikia changamoto gani hadi afike kujiua. Sasa akakuachia watoto 3. Yeah, aliniachia. Na siwezi sema aliniachia juu from first time. Mimi ndio nakuanga tu nao. Hata ukimuuliza baba yao watoto ni nani? Hajai niambia. Hata siku ile alikufa. Tu kuonako mwanaume yote amekuja kukilea mto. Huyu tu mwenye inasemekana ati aliambiwa ati ako na mwanamke mwingine. Ndi at least yeye alijitokelezea baba yao mtoto mdogo. Yeye alijitokelezea hata alitusaidia kwa ende alinunua sanduku. Lakini hao wengine sijai waona. So hivi wewe uko na watoto 5 sasa? Yeah, niko na watoto 5. Na unawasomesha mwenyewe? Nawasomesha. Other than that umefanya project kubwa sana kule nyumbani. Hebu tueleze. Kwanza imekugharimu pesa ngapi kujenga hiyo nyumba? Sasa kujenga hiyo boma yote imenichukua
1,420,000 kila kitu, kununua viti za ndani, kununua tank na kujenga nyumba. Alafu sasa tingatinga nayo imenichukua 316 kujenga tu nyumba ya tingatinga peke yake. Alafu tingatinga yenyewe nimenunua 142,000. Yeah. Kwa hivyo kazi yako ya kule Baghdad imekusaidia kujiendeleza huku Kenya? Yeah, ilinisaidia juu unajua mimi sikuwa nafanya umaid peke yake. Madamu wangu ni lecturer wa Baghdad University jinsi nimekuelezea. Sasa unaona ule wakati watoto wakitaka kufanya ile exams, anakuja na zile papers za mtihani. Zinakuanga subject 6 na zinakuja kwa boxes tofauti. Sasa ananiambia nimpangie. Okay. Sasa unachukua hapo moja, unachukua hapo mpaka zifike 6 na unapin. Sasa nikimaliza ananilipa $1,000. Allah, yeah. That's 100,000. Sasa unapata nimepata, alikuwa ananilipa karibu mara 4 kwa mwaka. Yeah. So hizo pesa ndio zimenisaidia, si atu made peke yake. Wow. Alafu hiyo nyumba nilijenga 2020. Ile nyumba yetu ingine ilikuwa imeisha kabisa, hata nyanyangu na watoto walikuwa wananyeshewa kama bado nakusanya pesa. Sasa ikafika mahali hiyo nyumba ikaanguka upande moja. Nikamwambia madam, please naomba unisaidie na loan ya 1,800 ili nimalizishe ile nyumba. Juu nikisema ningoje hadi mwezi hiyo nyumba itaniulia watoto. Akakubali. Wow. Akanipa hizo pesa 800,000. Yeah, na nikajenga. Sasa nikalipa vile ilikuwa imebaki kama 270 akaniachia. Akakwambia usimalizie. Wow. Akaniambia yeye ameniachia. So amenisaidia sana. Uko na message gani kwa huyu boss kwanza kabisa before hata tuendelee? Najua hajui Kizungu. Unaongeanga Kiarabu wewe ukifika kule? Najua hajui Kiswahili. Na unaona mimi sijui Kizungu vizuri. Kwa hivyo mimi nitamwambia tu licha ya kuwa anisikii. Lakini mimi namuombea Mungu amesaidia maisha yangu, na sio maisha yangu tu, maisha ya watoto wangu, wadadangu pamoja na nyanyangu. Kweli. Yeah. Na sasa kwa sababu umekuja hapa kutueleza experience zako kwa nyumba tofauti kule Saudi, ni lessons gani umedraw from those experiences ambazo zinaweza saidia wadada zetu ama ndugu zetu wa Kenya wanatafuta kazi kule? Ni makosa gani unaona wanafanya zaidi wanafaa wa avoid wasijipate kwa shida? Mimi vile nimekaa Uarabuni, kitu cha kwanza focus kwa chenye kilikupeleka. Right. Juu umejua Waarabu wanaishingi familia. Sio kama sisi vile unaona kila mtu ana boma lake. Unapata nyumba moja ina familia tofauti hata 3-4. Kama hata mimi kwa madamu wangu, chini ni kwa mama na wasichana wake. Right. Katikati ni kwa madamu, juu ni kwa brother yake. Na wanachukiana hao watu na wanavitina. Sasa wataanza kutafuta we mfanyikazi, we ndio uwe fimbo. Utasikia huyu amesema hili kwa huyu. Usijaribu hata siku moja atunaenda kuambia Mwarabu ati nimesikia nani akisema kitu fulani. Vile watakugeuka hata hutaamini. Watarudi pamoja wa gang up. Wewe ndio utakuwa na shida. Kwa hivyo ukienda pale focus kwa chenye kimekupeleka, chunga mdomo. Heshimu vitu za Mwarabu. Hata upate shilingi yao imeanguka pale, warudishie tu. Ama iache pale, hata usiguze. Kuwa careful na watoto wa Waarabu. Ni wasumbufu, yes, but jaribu tu, yani usiwachukie na pia usiwaweke karibu. Mtoto wa Mwarabu kishamweka karibu, sasa yeye ni mchezo tu, atakuja hata saa zingine uko kwa mood nyingine tofauti, na yeye anataka ile mchezo ya kawaida, atakurusha na viatu. Sawa, ukikasirika tu mfanye tu hivi basi. Kuisha. Kwa hivyo lazima uwe sana makini na hao watoto, uchunge vitu zao na usome mtu. Watu ni tofauti. Yaani kitu tu ya muhimu ni kusoma mtu na kumuelewa jinsi alivyo. Kuna mtu mwenye anapenda story. Kuna mtu mwenye hapendi story. Kwa hivyo wewe ukiwa pale unafanya kazi na pia unajifunza jinsi ya kuishi nao.
Okay. Na bora ujue wewe ni mfanyikazi na kazi ndio ilikupeleka pale. Sasa utarudi kule tena? The same boss. Nitarudi. Akishamaliza faini. Amekatwa faini. Kwa nini amepigwa faini? Yaani amepewa banishment ya mwaka mmoja. Kwa nini? Alifanya nini? Vile corona ilikuja, hakuenda kurenew visa yangu. Tulienda, tukaambiwa ati turudi baadaye. Yeye naye akakuja, sijui alisahau, sijui kuliendaje. Sasa akakaa 3 years. Vitu zangu zika expire. Sasa vile imefika wakati nataka kuja, ujue lazima aende pale. Akaambiwa, wow, wewe unaishi na mfanyikazi bila ya idhini ya inji. So sasa hakuna mtu kule? Hakuna, lakini sasa saa hizi kuna ule msichana wake alimaliza college. Huwa anamsaidia. Mniambia mnazungumza naye kila siku? Kila asubuhi huwa tunasalamiana. Wananiambia vile wanaendelea. Wananiambia wamenimiss. So unangoja tu punishment kisha umerudi tena. Hiyo ndio plani yako? Ala. Hivyo na hapa sitaweza kulea hao watoto. 5 ni kazi. Juu hata vile nilikuja, alinipatia pesa. Alinipatia $700 kama gift. Nikasema, hii nataka kwenda kuanzisha biashara Kenya. Nilipofika, nilipata kumbe yale nilifikiria sio yale nimepata. Nilipata vitu zimepanda. Sasa mimi kitu nilifanya, nikanunua diesel ya tingatinga. Nikasema niweke stock ili sasa tutakuwa tunatoa hapo kidogo kidogo tukikula. Alafu nikanunua maharagwe. Nilikuwa ni msimu wa maharagwe. Nikanunua maharagwe gorogoro 200. Sasa hiyo ndio chakula yenye watoto wangu wanakulanga. Sasa nikaanzisha, nilikuwa nimebaki na 20,000. Rafiki yangu akaniambia, wewe anzisha biashara ya samaki. Na unajua mimi biashara ya samaki sijaifanya. Akanipeleka Homa Bay. Kufika Homa Bay kwa bahari, sisi tukaenda pale penye wanakomboleanga samaki mbichi. Nikachukua samaki. Akili yangu ilikuwa inaniambia nikishachukua huyu mwenye samaki ndiye atanitengenezea samaki, niende tu kama ziko ready. Kumbe unachukua hizo mbichi tena mwenyewe ujitafutie jinsi ya kuchoma. Mwenye kuchoma anataka 7,000 na mimi tayari nishachukua samaki zote. Homa Bay. Itakuwa ngumu hiyo biashara. Ndio nikapigia rafiki yangu anaitwa Pauline. Nikamwambia nitumie kwa 5,000. Nitengeneze hii samaki, nikirudi Kakamega nitakutafutia. Kweli alinitumia, nikachoma samaki na nikamlipa baadaye. But samaki zilinichoma. From 20,000 nilipata 8,000. So si biashara unaweza taka kurudi hapo tena? Hiyo sio biashara naweza taka kurudi. So sasa hivi ni tinga tu. Kuna huyu rafiki yangu mwenye tunafanya naye. Tena ameniongezea pesa zingine. Juzi 15,000. Tena nikaeka kwa samaki zingine. Tena hiyo biashara. Sasa nimebaki na stock ya 5,000. Wachana na hiyo biashara Susan. Utachoma kila kitu. Sasa ina plan tu kurudi kwa biashara yangu ya uji na maandazi yenye naelewa vizuri. Nilikukubali anyways. Kuna nyumba huko Kakamega town. Nilikuwa naomba Mungu nikipata pesa nitaenda tu niweke hiyo kazi yangu hapo, niweke mandazi, kidheri, hiyo uji. Uko na muda gani umebakisha hapa? Mwaka. Sasa nimemaliza 2 months. Sasa nimebakisha 10 months. So utashikilia hiyo before urudi? Siwezi kaa hivyo. Hata vile nilikuja, sikukaa hata 2 days. Ulianza tu na kwenda Homa Bay kuangalia samaki. Siwezi kaa. Hao watoto ni wengi hivyo. Na hakuna mtu anani support. Nikikaa siwezi faulu. Alafu unaona tena mamangu baada anahitaji msaada kwangu. Wale masisters wangu wanahitaji msaada kwangu. Na mamangu jua ako na maneno, usipomsaidia ni maneno. Yaani kitu inanifurahisha na wewe ni kwamba hata kulingana na zile story umeniambia, relationship yako na mamako haikuwa nzuri ukigrow up. Hata tu hii juzi vile nimerudi.
tushagombana tayari. Alirudi juzi, alikuja. Sasa tukakaa tu vizuri, na kuna samaki nilikuwa nimesindikiziwa kutoka Homa Bay. Sasa nikamchote yako zile maharagwe zenye nakwambia nilinunua. Nikampatia pati yako vitu kidogo kidogo za nyumba zenye niliweza, na nikampea 1000 fare. Sasa mimi nikarauka saa 12 kupokea ule mzigo. Sasa mimi nikajua tu tumeachana, ameenda. Kumbe baada ananingoja. Sasa vile nilirudi, akaniambia umejua mimi sijaenda, bado nataka unifungulie business. Nikamwambia madhe, mimi pesa nilirudi nayo kutoka Iraq ilikuwa ni 70,000 na nimetawanyisha, nimebaki tupu. Hata hii samaki unaona saa hii ni ya deni. Halima ndiye alinipea hizi 15,000. Kwa hivyo sina kitu, na pia naomba mnihurumieko. Juu unaona saa hizi mimi nalea hawa watoto. Hawa watoto 5 sio kazi rahisi kwangu. Mimi kama mwanadamu kweli nachoka. Ona jinsi nilivyojisacrifice. Masista wangu wadogo wote wameolewa. Mimi siwezi olewa. Juu nikiolewa nani atalea hawa watoto? Sasa mamangu alikasirika. Akafika nyumbani kwake, akatuma sistangu mwenye ananifuata. Kuna sistangu ule favorite wake. Akamtuma aniambie hapo penye naishi sio kwetu, niende kwetu. Tena yeye ndio placenta yake ilizikwa pale. Kwa hivyo hapo penye nimekaa, penye nafikiria nimefanya maendeleo, sio kwetu, nitoke hapo. Na mimi nikasema nilitengeneza hii boma kama haina chochote. Na hata after all, wewe ndio ulisema tubadilishane shamba. Mimi nikiwa Oman nilinunua ka point 115,000 huko Kitale, karibu na penye yako. Sasa akafika mahali akasema kuna mtu anataka kuuza ka plot kingine kazuri sana kwa barabara. Situbadilishane, achukue yako ka plot auze, aenda achukue yako kenye kako kwa barabara, alafu mimi naye sasa nirudi kwa boma. Na wewe ukakubali. Mimi nilikuwa nataka hasa nijenge huko kwangu. Mimi nikakubali. Sasa hizi amenigeuka, ananitumia my sister niambia hapo sio kwetu. Ukiangalia hivi unaona kama mamako anakuchukia. Ananichukia, but sijui kwa nini. Huwezi jua. Hujaimuuliza nini ilikufanyika? Sijai. Tujai kuwa na uhusiano. Yaani hata nikimuonanga tu hivi, huwa nasikia tu vibaya. Yaani ile yenye unaonanga mtoto akiona mamake afurahie. Sijai. Na hata yeye tu hajai kuwa na furaha na mimi. Na huyu uko sure ni mamako mzazi? Ndio niliuliza kuhusu juzi. Mamangu alinizalia Mkumu Hospital. Yuenda walimbadilishia mtoto ama nini? Mimi sielewi. Sielewi kabisa. Sielewi ni kwa nini mamangu anichukie kiasi hiyo. Nikiwa mtoto alikuwa ananiambianga mimi nini? Tunasemanga kwa Kiluya, ukwana kuoluswa, yani bad luck. Anakuita. Nilizaliwa na babangu akakufa. Sasa Waluya anasemanga mtoto akizaliwa na mzazi mmoja akufa, awe ni mama awe ni baba, huyo mtoto ndiye ana bahati mbaya. Sasa alikuwa ananiitanga hivyo. Alikuwa ananiambianga mimi nilikuwa tu na ndoa yangu akinyi. Sijui ulikuja kwa maisha yangu na bahati gani. Sasa unajua mimi nikiwa mtoto nilikuwa najiulizanga nilikuja na bahati gani? Bahati nzuri ama mbaya, sikuwa naelewanga. Lakini saa hizi ndio hiyo mambo inaniuma hivyo. I'm so sorry. Sorry. Pole sana Kinyi. Unaweza taka mamako ajue nini kutoka kwa your heart? First, nataka mamangu ajue mimi sielewi ni kwa nini ananichukia.
na kama kuna kosa lenye maybe namfanyia bila ya kujua, anisamee. Jambo la pili, ajue my sister saizi hayuko, na my sister wana watoto. Hao watoto wote wananiangalia, mimi sijai waomba msaada. Kweli. Nimeofa kubeba msalaba wao watoto kama watoto wangu, na hata sionangi ugumu. Juu yani nishazoea, ni kawaida tu. Na ushakubali. Yeah. Lakini sasa pale penye hao pia wananiwekea gharama, wanataka niwasaidie, nisipowasaidia ni maneno. Hata vile nilikuwa Iraq, nikichelewa tu kumtumia pesa maybe sijalipwa, ni maneno. Anaambia my sister vile simsaidii. Nataka waelewe mimi pia ni mwanadamu. Nachoka kabisa. Wakati mwingine hata mimi nahitaji msaada. Nahitaji hata mtu, hata kama sio msaada wa kunipa pesa, lakini at least hata tu ile asante. Juu naona hii juzi tu vile alikuja nyumbani ndio tulionana na yeye. Tangu nitoke Iraq, nili expect maybe anakuja kuniambia Kinyi, asante kwa msaada wote wenye umekuwa ukitupa ukiwa Iraq. Asante kwa kuofa, ona vile umetengeneza boma la mamangu saa hili na kaa smart. Licha ya kuwa hiyo shamba tulibadilishana na yeye, lakini mimi baada hapo nachukulia tu kama kwetu. Na nimeambia hata ma sisters wangu, hapa ni kwetu. Hakuna siku nitasema ati hili shamba ni langu, licha ya kuwa title deed iko kwa mikono yangu. But hapa ni nyumbani kwetu. So sijui chuki inatokea wapi. Sijui kabisa. Mimi sina neno na mamangu. Mwenyewe ndiye amejua kitu inafanya ananichukia. Kwa hivyo kama kuna lile anaona namkosea, nakwambia mtatu. Yeah. Kweli. Asante sana Kinyi kwa kuja all the way from Kakamega kuja kushare story yako na sisi. Na kwa ku reach out to us, kushare your success stories kutoka Middle East na kutoka Tuko Family. Tunakutakia kila laheri na umefanya kazi nzuri kusimama na familia yako. Ni matumaini yetu kwamba watakuelewa vile umekuja na wakupatie time uadjust. Hata ukirudi kule uendelee tu kujijenga na watoto wako ambao umewachiwa sister yako na wako, uendelee kujijenga hivyo hivyo. Kuna kitu ambayo unasikia tumefungia kabla tumalize? Kitu cha kwanza, mimi ningependa sana kushukuru aswa sana nyanyangu. Okay. Yeye pia amekuwa msaada mkubwa sana kwa maisha yangu. Wakati kila mtu ananitenga kando, yeye anasemanga tu kuja. Yeah, hata ule wakati nilikuwa naambiwa ati mimi ni bad luck, yeye hajai nionyesha kitu kama hiyo. Yeye amenipenda jinsi nilivyo. Alafu tena nitamwambia pole kwa mzigo. Maanake umejua kulea hao watoto, hata kama kweli mtu anakupa pesa. Hata mtu akupe tu 100,000 kwa mwezi, lakini kutekea ya watoto 5 si mchezo. Mimi mwenyewe nimekaa hapo 2 months saa hii nimechoka. Watoto ni wasumbufu. Kwa hivyo nyanyangu namshukuru kabisa na ninamuombea Mungu azidi kumpa nguvu. Jambo lingine ni kwa single mothers. Usiai choose mwanaume dhidi ya mtoto wako. Yeah. Na kama una watoto wenye wameshafika umri, hata wewe tu mtoto wa umri wa 5 years, 6 years, usichukue kwa huyo mtoto unafanya mapenzi na bwanako akiwa anaona. Hiyo kitu huwa ina affect mtoto. Hiyo kitu ndio imeleta chuki kati yangu na mamangu kabisa. Kila nikiwaza hicho kitendo huwa nasikia kumchukia sana. Alafu jambo lingine, natia moyo wale single mothers ambao wanapambana na watoto peke yao, wasife moyo. Kuna hope. Yeah, kuna hope na Mungu atawainua. Alafu jambo lingine, nashukuru sana Mary Wangare, yule aliyekuwa mdosi wangu wa kwanza Kakamega. Alafu na mama Mwende, Jemima Msangi kutoka Makueni, walinilea kama mtoto wao. Alafu nishukuru tena Madam Zara wa Iraq pamoja na familia yake yote.
amenionyesha upendo wenye sijaiona. Yenye unatamani kupata kwa Yeah, kuna wakati mwingine mamangu alikuwa anaweza ongea jambo liniumize moyo wakati nikiwa na huzuni akitoka kazini. Anakujanga tu, "Hi Susan, how is everyone? How are you?" Namwambia I'm fine. Ananiambia no, you are not fine. You are not looking good. Alafu anani hug. Alafu ananiambia whatever it is, don't worry, everything will be okay. Wow. Hiyo kitu imefanya sitasahau huyo mwanamke. I wish yeye ndio mamangu. Yeah. Alafu jambo lingine, iwapo kuna jinsi nimekuelezea, my sister alikuwa yeye akilewa anapata mimba na anarudi na mtoto. Iwapo kuna mwanaume yeyote amejua alizaa na my sister mtoto, ajitokelezee saa hizi anipe msaada. Wakati huu nahitaji msaada kabisa. Unaona ule msichana mkubwa anaingia sekondari. Msichana saa hizi anataka college. Nimeshindwa. Wajitokelezee saa hizi wanipe msaada. Lakini nitakapong'ang'ana na hawa watoto niwasongeshe wakishakuwa wakubwa. Kusiwe mwanaume yote atakuja kutokelezea kusema tu ni mtoto wangu. Huu ndio wakati wenye nawahitaji. Juu hivyo sio kazi rahisi. Najua. Si rahisi kabisa. Yeah. Na kwa ule nakutazama saizi na angependa kuwasiliana nawe, maybe ako na habari mali baba hao watoto yuko, ama pia angetaka kusupport, anaweza kupata kwa namba gani? Yeah, nitapeana namba yangu. Okay. Na jinsi nilikuelezea tu, saizi kitu nataka tu ni hiyo nyumba ya hoteli, niweke hiyo biashara kidogo kidogo for the time being, nikiwa bado tunangojea mdosi wangu na kufungulia kukamilisha mambo yake na government ya Iraq. Yeah. Then nitarudi kazini. Nikirudi kazini mimi sina shida, naweza jisimamia juu alikuwa ananilipa 50,000. 50,000 ni pesa mzuri, imeniwezesha mpaka nimesomesha msichana wangu boarding. Sasa amemaliza, hata nishamfanyisha kompyuta. Kwa hivyo saa hizi yako tu. Pia iwapo kuna mtu anaweza kuwa na kazi kama kibarua yenye anaona msichana mwenye amemaliza form 4 anaweza fanya akishikilia kama bado nangojea. Juu nimeona yeye sasa nitamwachilia kwanza ni fight na huyu asistangu mwenye anaingia sekondari. Yeah. Okay. So watakupata aje wa Kenya? Wanataka kukusupport. Mtu mwenye anaweza taka kunifikia anaweza nifikia na namba yangu. Ni 0706 04 60 61. Hebu isema tena. 0706 04 60 61. Okay. Yeah. Na italeta jina gani? Naitwa Susan Akinyi Hachina. Okay. Yeah. Susan, sio lazima mtu anisupport na pesa. Hata maombi yao. Maombi ya wananchi ni muhimu sana kwangu. Hata ile tu jambo moja tu ya kunipa moyo ni ya muhimu sana kwangu. Haswa sana maombi. Ili Mungu aweze kunipa nguvu, anipe moyo wa uvumilivu, anipe hekima na akili ya maarifa ya kulea hii familia. Hiyo tu ndio familia yangu yenye niko nayo. Yeah. Susan, kwanza pole sana kwa yale ambayo umepitia kwenye mikono ya mamako. Asante. Tuna hope mtaweza ku-mend hiyo relationship with time. Unajua pia anaendelea kuzeeka, pia wewe unaendelea kuzeeka. Yeah. So maybe mtafika mahali mkubaliane kwamba life has to move on. Yeah, mimi hata niliambia nyanyangu juzi, kama anaona basi anataka hilo shamba lake jinsi maelewano yetu ilikuwa anataka kugeuza, ni sawa tu. Mimi niko na shamba Makutano. Hira Maina waliniuzia shamba Makutano. Na Emmaus. Nilikuwa nalipia kidogo kidogo mpaka nilimaliza. Juzi nimekuja wamenipea title deed yangu, sasa niko nayo. Sina shida na boma mimi. Majaliwa yake Mungu, miaka zijazo huko mbele nitapata pesa na nitajenga nyumba yangu huko Makutano na nitafanya nini? Start from scratch. Lakini saa hizi aniache tu na amani, nikae tu nilea watoto vile na walea saa hizi. Hapo ndio mahali penye mimi nimejikuta nikiwa.
Hapo ndio mimi nimejua ni kwetu. Sasa ananiambia hapo sio kwetu, niende wapi? Na ni wakati umemaliza kujenga. Alafu savings zangu zote za Iraq Yvonne, kila kitu ya Iraq ama niseme kila kitu ya Uarabuni iko tu kwa hiyo boma. Labda kitu nitaitako tu yangu sasa ni hiyo shamba ya Makutano. Hiyo ndio niko na title deed yangu yenye nimesoma majina yangu. Lakini miaka zangu zote za Uarabuni kuanzia 2014 ni kwa hiyo boma. Yeah. Na uko willing to give up for just for peace. Mimi huwa sigombanangi na mtu juu ya kitu. Ukisema hii ni yangu, niwe nimejua ni ukweli ni yako ama ni yangu, mimi nakuachi. So mamangu yeye awe tu na amani. Mimi sinako aja na shamba ya familia. Licha ya kuwa yeye yangu ashauza, ameshaitumikia, maybe amesahau, sina shida. Awe tu huru penye yako, mimi sina shida kabisa. Yeah. Susan, story yako imenitia huzuni sana. Lakini naona uko na nguvu, bado unaendelea tu kujikaza na una roho safi sana. Yeah, siwahi sahau to be kind. Na kukua tu unapenda amani, uendelee tu hivyo. Yeah, amani ndio mzuri. Ni important sana. Well, that has been the story of Susan. You have seen the kind of pain she's going through when she remembers the relationship she has with her mother. And right now she is raising 5 children. 3 of them belong to her late sister. Are you there and you're willing to support this lady? Are you there and you're willing to help her raise these children and help them secure a future for themselves? Please reach out through the number that we will pin on the pinned comment and help her, whether it's through advice, is it through prayers or financial or job applications or job offers. Please reach out to her and help her. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. And until next time, always keep it to go.